masomo na hapo juu bana. Oh yeah. Wewe ji squeeze na hapo bana. I want to marry you, girl. You go Nigeria now. I have no. So ndo sultan. Sasa fanya aje? Enda uambie Samantha sitaki mahusiano na yeye tena. Na haki yake si mpi. Uyo ya mwita sijui Simbi. Mina kwambia aitwa Samantha uyo msichana. Hakuna story ya Simbi, sijui Veronica, hamna. Kina Samantha waliua mama. Mwani zamani. Sasa mama ni kumwani. Kuna mali utampelee kama kumpanya chochote. Najua ametumwa na Samantha. Amekuja, ametumwa dai cocaine. He? Hmm? Ametumwa dai cocaine. Cocaine tena? Hey. And I'm not ready to let it go. So it's either you kill me first. Kumbe mnajuana, ati bibi na bwana. Mkimaliza kuonyeshana mapenzi, mkuje mnitoe kwenye hii kiti cha kifo.